kwa kweli ile Korongo kabla ya daraja hili ilikuwa ni adha kwa watoto hasa. Maana yake hapo changamoto ilikuwa shule ya msingi huko ng'ambo huko, shule ya sekondari ng'ambo. Sasa mvua zinaponyesha, ina maana kwamba watoto walikuwa wasomi. Kwa hiyo ilikuwa ni shida, ukija ukitembea huko ukiangalia watoto unaona kama vile anaona ninginea kwenye Korongo, yani hatari sana. Hebu mshukuru Mama Samia kutuletea daraja hili. Daraja hili ni msaada sana, na hasa kwa halmashauri ya Kondoa vijijini, kwa sababu asilimia kubwa ya mazao ya Kondoa vijijini yanapelekwa Manyara, na hapo ndio mwisho wa mpaka wa Manyara na Kondoa. Sisi tunampongeza sana rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa mradi huu. Kwanza nichukue fursa hii kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa kuweza kukamilisha daraja hili, maana tulikuwa tukipata changamoto za usafiri. Watoto wetu walikuwa wanapata shida kwenda mashuleni, pia kwenda hospitalini. Kwa hiyo tulikuwa tuna changamoto kama hizo na nyingine nyingi. Kwa hiyo napenda kumshukuru rais wetu, na pia kwa ujio wa makamu wa rais kwa kuja kuzindua daraja hili. Nimefurahi kwa kweli. Hili daraja kwa kweli limetunufaisha, kwa sababu tulikuwa tunapata tabu miaka ya nyuma tukiwa hata tuna biashara zetu ndogo ndogo hizi kupeleka kijiji cha yani kata ya Galapo. Yani tulikuwa tunapata tabu sana. Na daraja hili yani kuna watu walishawahi kuchukuliwa na maji wakapoteza maisha yao kwa ujenzi huu. Kwa kweli kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Pia tulikuwa hata wagonjwa saa nyingine tulikuwa tunashindwa kuwapeleka mahospitali kupitia mvua zikinyesha, mafuriko. Wamama wajawazito pia walikuwa wanapoteza maisha yao humu kwa kushindwa kuvuka mto huu. Ulikuwa yani ukishafurika watu walikuwa wanashindwa kupita kabisa, unashangaa mtu anakuifia hapo, cha kufanya unashindwa. Lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kazi zake alizozifanya na ujenzi huu. Kwa kweli tunanufaika sana sasa hivi, hata biashara zetu tunapeleka tunarudi safi salama kabisa. Kabla daraja likujengwa, sisi wanafunzi tulipata changamoto nyingi sana. Changamoto hizo ni kama tulishindwa kuvuka kwenda shule, kwa hiyo utoro ulishamiri mashuleni. Pia wazazi wetu walipoteza muda mwingi sana kutuvusha sisi kutuvusha ng'ambo ya huku kwenda shule. Kwa hiyo walishindwa kufanya shughuli za uzalishaji mali. Na sasa hivi daraja limejengwa, shuleni tunaendelea vizuri, tunaenda shule kwa wakati, na sasa hivi tunaendelea vizuri, ufaulu umeongezeka shuleni. Sisi tunashukuru sana kutujengea daraja. Hapa tulipo changamoto kubwa ilikuwa ni kuhusu daraja hili. Awali kabla daraja hili, daraja ilikuwa inapita chini, unaona mawe chini yale? Palikuwa na daraja la chini pale. Lakini kila mwaka linatolewa, linaondoka na mafuriko kila mwaka. Adha watoto wa shule ipo huku ya shule ya msingi. Shule sekondari ipo huku. Kuna wanafunzi wa shule msingi wanakaa huku, wengine wanakaa huku. Wa sekondari, lakini maji mvua inaponyesha hapa, mafuriko hapa, kwa urefu wangu nisha mikono mara 10 hivi, mafuriko yanapita. Kwa hiyo itabidi watoto wanasimama masomo kwa sababu ya mto huu. Tunashukuru sana viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa ujumla na kamati zake na serikali nzima ya Tanzania kunusuru maisha wa wakazi wa Hurui hapa. Tuna furaha kubwa sana kupata ugeni huu, na tuna furaha kubwa sana kupata daraja hili la muhimu sana, ndio kiunganisho baina mkoa wa Manyara na mkoa wa Dodoma. Hapa ndo kiunganisho hichi.